majina ni Nelson Rakwa. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Kimelo. Hapa sasa hii ni senda yetu, though bado ijakuwa. Nimezaliwa hapa, nikalelewa hapa. Kutoka hapa unafuka mto mbili ndio ufike mahali sisi tulianza masomo. Kukua na shule hapa. Nikamaliza, nikaenda secondary. Nikamaliza, nikakuja nyumbani, sikukaa nyumbani, nikaenda college. Nikafanya health records and information management. Nikamaliza 2018. Nikaenda attachment hapo Moi Teaching and Referral. Nikamaliza attachment, nikavolunteer. Ndio nilikuwa naona kama nitapata job, but unfortunately bahati haikuwa yangu. Sasa baada ya kukuja nyumbani 2018, ndio sasa maisha ilikaa ngumu kidogo. Umepitwa, mavijana wala hawakuenda shule, wamenunua maboda, wengine wamenunua makondo zao, wanachunga. Sasa hiyo challenge ikanipa nifikirie. Juu sasa mimi niko na makaratasi na sina income. Nikaanza kabiashara. Nikaanza kununua tu makaa huu, tutumustuni, nikapeleka senda, niuze, nipate ka kitu. 2019, serikali kakuja kuban story na makaa. Nikaona wacha ni tafute alternative. Nikaanza biashara ingine sasa 2018. Nikawa nanunua kondo na peleka soko Ndulele. Sasa hapo ndio ilikuwa biashara yangu smart kabisa kwa yote nimewaifanya. Juu sasa hiyo ilikuwa inaniingizia pesa. Ile challenge kidogo nilipata hapo, nilikuwa napata pesa lakini sijui kuimanage. Hiyo biashara yangu ikakuja ikasoroteka. Juu niliingia ukulima, kalima ngano ya kanane na mahindi ya kanane na maragwe ya katatu. Hapo ndio mwanguko ilianza. Kuna ukame ilikuja 2019. So nilipanda ngano, hakukunyesha poa mpaka ikamalizwa na wadudu, ikaisha hivyo. Baada ya kufanya, corona ikakuja. Ikatupiga, masoko ilifungwa. Sasa hapo ndio nilipata idea ya duka. Tulikuwa na changamoto juu kuanzia huku kwete mpaka mahali senda iko, hakuna posho mill. Sasa by then tulikuwa na kikundi. Tukaanza kusomeshwa, unaweza pata pesa kwa benki. Unaweza pata mkopo yenye itakusaidia bora unajua kulipa ama unajikakamua kulipa. So kulikuwa na walimu walikuwa wanatutembelea. Walikuwa wametoka Equity, hii branch yetu ya Narok. Wakaanza kutufundisha venye unaweka biashara, vitu kama records kwa biashara, vitu kama kuadvertise biashara yako kwa simu kubwa kubwa, vitu kama venye una separate pesa yako ujue hii ni profit. Nikajaza na mimi mkopo. Nikasema mimi sitaki pesa, nataka mninunulie posho mimi. Saa hii maisha imekuwa sawa kwa sababu hata sifikiri tena kutafuta ajira kwa sababu tayari nishajiajiri na ninaingiza kitu kupitia Equity. Hizo ma trainings mimi mwenyewe nimesaidika kwa sababu sikuwa naweka records zote za biashara. Sikuwa najua kitu kama limits, juu walitufunza kama madeni iko na limit, kila customer iko na limit yake. Na sasa saving atu, saa hii mimi si save ndio nipewe pesa, na save kwa sababu ya maisha yangu ya kesho. Hakuna kitu mbaya kama mtu kukaa bila kitu yake. So jambo la kwanza, nataka nikuwe na kitu yangu, kwamba sitegemei mtu anipe. Nataka nikuwe mimi ndio nategemea niwapee watu. Ningependa kuhimiza vijana wenzangu, sana sana wa ile community nimetoka ya Wamasai. Hakuna kitu ambacho akiwezekani. Kuna vikundi ambavyo ina mafunzo kama vikundi vya Equity. Ningependa kuhimiza tujiunge na vikundi vya Equity kwa sababu inasaidia. Mimi mahali nimefika ni Equity imenisaidia. Na bado niko na maono watanisaidia. Kwa hivyo wakiingia vikundi ya za Equity watasaidika. Kama mimi nimesaidika, pia na wao wanaweza wakasaidika.